Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ni kusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Ndugu yako Adam Komba kutoka kwa Bishop Anthony Asenga. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ina maana gani? Ina maana ni Mungu watatu tofauti au ina maana gani? Iko hivi, Mungu ni mmoja tu. Tunasema one God in Trinity, yaani Mungu mmoja wa utatu. Mungu mmoja wa utatu ina maana gani? Ni Mungu mmoja aliyejidhihirisha kwetu kwa namna kuu tatu. Aliyejidhihirisha kwetu kwa namna kuu tatu. Akajidhihirisha kwetu kama Baba. Baba maana yake nini? Baba maana yake ni chanzo. Yeye akajionyesha kwetu na akajidhihirisha kwetu kama ni chanzo cha kila kitu. Chanzo cha sisi kuwepo, chanzo cha vitu vyote, chanzo cha viumbe vyote, chanzo cha uumbaji wa kila kitu. Na ndio maana tunamuita Mungu ni Baba. Tunaposema Mungu ni Baba, maana yake yeye ni chanzo cha kila kitu. Lakini huyu aliyekuwa chanzo cha kila kitu, sisi tulimkosea. Sisi tulimtenda dhambi. Kwa hiyo kwa sababu Mungu apatani na dhambi, tulitengana naye na dhambi zetu. Yeye kwa upendo wake mkuu akaona atufuate tena sisi. Akaja kama Yesu Kristo Mwokozi, mwana, Mungu mwana. Mungu mwana manake mwokozi. Akaja kutuokoa sisi na dhambi zetu. Akaja kututafuta sisi ambaye tulitengana naye, turejeshe tena mahusiano na yeye. Kwa hiyo akaja kwa njia ya Yesu Kristo. Yesu Kristo mwana wa Mungu ni mwokozi. Akaturejesha tena kwake ili tuwe na mahusiano na yeye. Ndio maana tunasema Mungu mwana, mwana mwokozi wa dhambi zetu, akaturejesha tena kwenye mahusiano na yeye. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nani? Mungu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni huyo Mungu, lakini baada ya kutuokoa na dhambi zetu akaona hawezi kutuacha hivi hivi, hawezi kutuacha tuenende hivi hivi. Akasema nitawalea mimi mwenyewe, nitawalea mimi mwenyewe kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mlezi wa watu waliomwamini Yesu Kristo, wa watu waliookolewa, wa watu waliomkubali Baba. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mlezi, Roho Mtakatifu ni kiongozi. Kwa hiyo ni Mungu mmoja aliyekuja kwa njia ya Baba, au aliyejidhihirisha kwetu kama Baba yetu, akajidhihirisha kwetu kama mwokozi wa dhambi zetu baada ya kumkosea, akajidhihirisha kwetu kama mlezi, yani Roho Mtakatifu, kama kiongozi, yani Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni Mungu mmoja wa utatu, one God in Trinity. Kwa lugha ya kisomi, kilugha ya kitheolojia tunasema theophany. Theophany manake Mungu mmoja katika maumbo tofauti tofauti. Kwa hiyo ni Mungu mmoja aliyekuja kujidhihirisha kwa maumbo tofauti tofauti. Yaani maji. Unajua maji yanaweza yakawa kwenye form tatu. Maji yanaweza yakawa kimiminika, maji yanaweza yakawa yabisi, maji yanaweza yakawa gesi. Huo ni mfano wa Mungu. Mungu huyo ni mmoja, lakini kwenye maumbo tofauti tofauti. Kama vile maji yanavyoweza kwenda kwenye maumbo tofauti tofauti na namna tofauti tofauti. Maji hayo ukiachemsha yanakuwa gesi. Hayo maji ukaweka kwenye freezer yanaganda, yanakuwa barafu. Hayo maji yanaweza yakawa kimiminika. Ni Mungu mmoja katika maumbo tofauti tofauti, na huo ndo utatu mtakatifu. Utatu mtakatifu ni Mungu mmoja katika maumbo tofauti tofauti. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.